Geveke, yeye na Dani Lianga. Nani kidume pale? Dani Lianga? Naam, Aisha toka. Mwinyi Kazimoto. Aisha chinja ndani kule nafasi murwa kabisa. Brian Eric Matwega goli la kwanza kwa Simba. Dakika 85. Mungu maridadi kabisa. Simba wanachangamka uwanjani. Mabadiliko yalikuwa ya maana kwa Dylan Kelly. Brian Eric Matwega. Mabadiliko yaliyofanywa na kocha wa timu ya Simba ya huyo Matwega pamoja na Mwinyi Kazimoto yameisaidia Simba kusawazisha ili goli katika hii dakika 85. Bila shaka umeona hizo movie ilivyotoka na mpaka goli linaingia. Madrid moja Simba moja.